mambo. Ukoaje? Njoo nyumbani kwetu. Kuna mambo inanitatiza hapa. Nilikuwa nataka unipe ushauri kidogo. Unakuja? Sawa. Umuvyeyi wanje uri gihugu giteye igomwe urakaka nk'inyenyeri yo mu mutwenzi ekusa n'amazi yo kwiteke kuko ubwiza bwawe buzira gahunze Burundi we umehudunika mpaka umekuwa mweusi. Siongei. Vipi, kuna tatizo? Kai, pole, unajua sasa, nimeona umenipigia, nikasema lazima huyu atana tatizo. Si tatizo, matatizo. Mengi. Na mimi kama unavyojua, lazima nikusaidie. Sana, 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 hiyo naelewa. So, unaweza niambie, kuna tatizo gani? Sasa, kuna huyu, boyfriend wangu. Unajua nampenda. Sana, lakini hata yana kupenda. Hiyo kuachie tu. Tena. Sasa, ile kitu imenifanya nikuite. Nimeona siku hizi anapost wasichana, mara huyu. Nimeona sasa karibu sita hivi. Na mimi mwenyewe hajaini post. Mimi nasikia niende niwache. Kama unanipa ushauri. Wakati mwingine kuposti sio thibitisho zima la mapenzi. Na chenye naenda kukwambia, utajua kweli leo 666 nimekutana naye. Kama wewe ni mwelewa, utanielewa. Hebu imagine, umeshawahi nunua simu ya pani? Mingi. Simu moja type zote nimenunua simu ya pani. Hai. Umeshaangalia hapo nyuma kwenye hiyo cover, kwenye hiyo imefungasha hiyo simu hapo nyuma. Kuna picha nini? Panya. Yaani hapo panya kutoka kiwandani amepostiwa. Panya anajua. Lakini kilichoko ndani hasa ni nini? Sumu. Sasa unataka kuniambia panya hapo anapendwa? Usema ukweli dada yangu. Anapendwa. Ndiye anaelewa ameposti kwa nini. Kwa sababu dada yangu wakati mwingine watu wanaposti panya kwa sababu ndani kuna sumu. Kwa hata wewe usitake upostiwe juu hujui ndani kuna nini. Hey, afadhali. Umenielewa? Kwa hiyo kama ulikuwa umemkasirikia leo, tafadhali sina hasira nyingine sasa. Muombe msamaha, unajua hata hasira ni dhambi. Haya, kwa hiyo mimi naweza enda. Nikuzidikishe. Naweza nisindikiza. Nipitishe hapo kwa je. Na umekuwa mnana siku hizi. Ah. Umejaza. Hata hizo maneno sana. Right, enda.